siku ya leo, na najua kwamba Bwana yuko hapa kunena pamoja nasi na kutubariki kwa pamoja. Haleluya. Amen. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 45 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hili ndilo asemalo Bwana kwa mpakwa mafuta wake Koreshi, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume kutiisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao, kufungua milango mbele yake ili kwamba malango yasije yakafungwa. Mstari wa pili, nitakwenda mbele yake, nitakwenda mbele yako na kusawisha milima, nitafunja malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asubuhi ya leo tunapochukua viti zetu, ningependa kwamba niweze kuzungumza neno la Mungu asubuhi ya leo, na ikiwa uko na daftari lako mahali ambapo unaandika, ningependa kwamba mada ambayo naizungumzia ni mada inayosema kwamba Bwana Mungu ambaye anaenda mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. The Lord God who goes before you. Hallelujah. Tunaona katika hali ya kawaida katika maisha, kwa sababu ya vitu vingi ambazo mwanadamu anapitia, ambazo zinamfanya mwanadamu kutoka katika assignment ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo tumeona yule ambaye alikuwa anapoongoza maombi mara ya kwanza, wa kwanza, ambaye ni dada yetu Lensia, alikuwa anazungumzia kwamba kulikuwa na wakati ambapo Mungu aliweka mkataba, aliweka kupatana pamoja na Ibrahimu. Na wakati aliweka mkataba pamoja na Ibrahimu, Biblia inasema ya kwamba aliweza kumpa hadi na akamwambia ya kwamba utakapotoka katika nyumba ya watu wa kwako, nitakuonyesha mahali ambapo utakapoenda, na mahali pale ambapo utakapoenda I will bless you. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo unaona maandiko yanasema ya kwamba Ibrahimu aliweza kutii neno la Mungu, na wakati Ibrahimu aliweza kutii hilo neno, aliweza kuondoka. Na wakati aliondoka, baada ya kutawanya walipoachana pamoja na Lot. Haleluya. Walipoachana na Lot, kuna vile ambavyo neno la Mungu linasema pale pale baada ya Lot kwenda, Mungu aliweza kuzungumza na Ibrahimu na akamwambia ya kwamba sasa nitakubariki, na nitakubariki uwe baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Lilo neno lilipotamkwa lilionekana kwamba ni neno ambalo sio neno linaweza kufanyika, kwa sababu tunaelewa kile ambacho Ibrahimu alikuwa anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingi katika maisha ya Kristo, wakati Mungu anaponena jambo, inaonekana kwamba ni jambo ambalo linaonekana ni jambo la ndoto, lakini wakati ambapo litakapotimia inakuwa ni furaha. Haleluya. Kwa hivyo nataka tuende mbele za Mungu tunapoendelea katika huduma hii. Nataka nikwambie kwamba wakati Mungu alimchagua Koreshi, kuna jambo ambalo Koreshi alikuja kutimiza. Haleluya. Koreshi alikuja kutimiza neno la Mungu, kurejesha Israeli katika maeneo ambayo Mungu aliweza kunena. Haleluya. Yale ambayo Mungu aliweza kuahidia. Niposa unaangalia kwamba anasema kwamba Koreshi hakuwa anamjua Mungu, lakini kwa sababu ya vile ambacho kile ambacho Mungu alikusudia, na kwa sababu hiyo Mungu akamwita Koreshi. Na wakati mwingi
inaweza kuwa kwamba wakati ambapo unaona mtumishi wa Mungu anasema kwamba kuna vitu ambazo zinapotamkwa wakati mwingi kwa macho ya kawaida, sisi kama wanadamu tunaangalia macho ya kawaida, hatuoni kile ambacho Mungu anafanya. Haleluya. Kwa hivyo ndiposa Mungu akamchagua Koreshi, na wakati alimchagua Koreshi, kazi ambayo Koreshi alikuja kutimiza ni kwamba akaweze kurejesha Israeli katika mahala pake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tumekuja asubuhi ya leo kwa sababu Mungu anataka kuturejesha katika mahala petu, mahala ambapo Mungu alikusudia kwamba lazima tuingie mahala pale, mahala ambapo tunamiliki miliki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Niposa katika maisha Mungu, wakati neno la Mungu linaponenwa, shetani pia naye uleta mbinu yake ili kwamba asiweze kuona kwamba lile neno limeweza kutimia. Haleluya. Na niposa tunaona katika maisha ya kawaida, kwa sababu ya vitu ambazo zinamkumba mwanadamu zimesababisha kwamba asiweze kuingia katika maeneo pake ambapo Mungu amemwahidi. Haleluya. Na kwa sababu hiyo watu wa saa hizi tumekuwa tukihangaika hapa na pale pasipo na kujua kwamba kuna kitu ambacho Mungu alikuitia. Wakati mwingi unapata kwamba Mungu anatuhitaji katika maeneo haya. Mungu anakuhitaji ili kwamba ukapate kutoa dhabihu ya kumwabudu, dhabihu ya kuomba, dhabihu ya kutolea. Lakini kwa sababu ya vitu vile ambavyo viko, maisha ambayo yamekuwa magumu, napata mwanadamu umesahau, unaenda unafuata yale ambayo hayafai na yanaweza na ambayo yamekutoa kutoka katika ulingo ambao Mungu anataka kukubariki. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna Mungu maana hapa, Mungu ambaye anabadilisha historia ya maisha yako, Mungu ambaye atakana hata kama kwamba wewe mwenyewe kuna mambo ambayo yameweza kutoa nafasi ya Mungu katika maisha yako, Mungu anataka kukurejesha katika mahali ambapo unastahili kuwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kukwambia kwamba katika kufanya vile, Mungu akamwita Koreshi, na kile ambacho alikuja kufanya Koreshi ni kwamba aweze kurejesha Israeli katika agano ambalo Mungu alinena pamoja nao. Na wakati alinena pamoja nao, maandiko yanasema ya kwamba ili ndilo neno ambalo alimzungumzia mpako mafuta wake, ya kwamba amemshika mkono. Na wakati amemshika mkono ni kwamba anataka kumuelekeza. Mara nyingi wakati Mungu anataka kutushika mkono kwa sababu ya vitu ambavyo vinatukumba, unapata kwamba mwanadamu kwa sababu ya ile hali ambayo unapitia haiwezi kuruhusu kwamba uendelee kuwa na Mungu kila wakati, kwa sababu maisha ya kusonga, kilio kipo, unashangaa itakuwa namna gani. Lakini utakapomruhusu Mungu aweze kukushika mkono, akuongoze, akuongoze na akuelekeze katika mahali ambapo anataka, nataka nikwambie kwamba haijalishi ni jambo gani unapitia, huyu Mungu atakukomboa, huyu Mungu atakushika na atakuinua na atakuweka mahali ambapo alikusudia kwamba uweze kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Mungu anasema ya kwamba mimi ndimi Mungu ambaye nitaenda mbele yako. Haleluya. Inaweza kuwa kwamba neno la Mungu lililonenwa katika maisha yako, na ile neno likawa kwamba ukaliona kana kwamba itakuwa aje? Sasa itafanyika aje? Mimi sikuenda shule. Haleluya. Mungu akasema wewe ni mhubiri wa kimataifa. Na wakati niko hapa Jumapili iliyopita, Mungu akasema ya kwamba wakati wako wa kimataifa umefika, na unapojiangalia unajidharau, unashangaa itakuwa namna gani. Haleluya. Nataka nikwambie hapa ya kwamba kuna kile ambacho Mungu wetu ameweza kusema katika maana hapa, aidalishe huko enda shule,
na shule ni mzuri. Haijalishi ni kwamba ni nini nilifanya haukuenda. Lakini nataka nikwambie kwamba unapoingia katika mlima huu, mlima huu unabadilisha historia yako. Mara ambapo kulionekana kwamba nothing is going to come up, Mungu anasababisha kwamba uweze kuheshimiwa kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anaona zaidi ya vile mwanadamu anaona. Haleluya. Kwa sababu wakati ambapo koresha mara hapo na mtu wa Mungu, kuna vile ambavyo wanadamu walimtazama. Na wakati walimtazama, wakaona kana kwamba this man cannot even be used by God. Haleluya. Kuna vile ambavyo wanadamu wanamtaji kupitia macho ya kawaida. Lakini niko hapa kukuambia, usikate tamaa kwa sababu wanadamu wamekuita jina. Usikate tamaa kwa sababu wanadamu walikuita ya kwamba hauwezi. Usikate tamaa kwa sababu limewekewa mpaka, wakasema ya kwamba huwezi pita mahali hapa. Nataka nikwambie kwamba Mungu wetu yupo, Mungu ambaye anaenda mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu huyo anaenda mbele zako, anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye anakusudia mema katika maisha yako. Mungu ambaye anakuwazia mema. Wakati ambapo wanadamu wanakuwazia na wanasema kwamba hautafika 2020, Mungu wetu anatangulia mbele na anasema ya kwamba 2020 utafika, na utakapofika 2020 nitakuinua uwe juu ya mataifa, na wewe chochote utakachosema, kila neno ambalo Mungu atasema kupitia wewe itakuwa sheria. Haleluya. Na niposa nataka kukuambia, wewe ambaye umekuja hapa siku ya leo, kuna Mungu ambaye anatangulia mbele yako. Na mambo ambayo yanasababisha kwamba Mungu aende mbele yako ni yapi? Wakati ambapo unapitia mambo magumu, ujue itakuwa namna gani. Wakati the God was saying, He will accomplish it. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Exodus chapter number 14 akasema ya kwamba wakati ambapo Mungu alinusuru wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa, na wakati ambapo alinusuru aliwanusuru mahali pale, the enemy would give up. Bwana Yesu asifiwe. The enemy never gave up. Alinofuata akaona kwamba these people have been enjoying their relationship, have been enjoying the way they work, have been enjoying their presence. How comes that they are leaving me? I'm not going to allow it. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie hivi, haijalishi adui anasema nini ya kwamba hata give up juu ya maisha yako, kile ambacho Mungu anasema ya kwamba I am up the cry of my people, that is the word ambao Mungu anatumia. Haleluya. Usikome hapo. The word of God is final. What God says is final. Haleluya. Hata kama watakufuata na magari ya vita, kile ambacho nataka kujua ni kwamba kuna Mungu. Huyo Mungu haijalishi wewe wamekuinukia jinsi gani, hata kama watakuja na magari ya vita, watakuja na zile mifaru zao zinzito zito, nataka nikwambie kwamba kama vile Daudi aliweza kumwambia Goliati ya kwamba ninajua kile ambacho unakuja nacho kwangu, lakini mimi ninajua tu kile ambacho ninakuja nacho ni jina la Bwana ambaye ni kiongozi, ambaye ni mkombozi wangu, na ninajua kwamba hata kama utakuja chizi hiyo, ninajua kwamba nitakumaliza siku ya leo, nitakuangusha, kwa sababu ninajua ambaye niko naye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Utakapojua yule ambaye uko naye ni nani, haleluya, you cannot be hawezi kutishwa. Hawezi kutishwa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamwambia Koreshi ya kwamba mimi ndimi Mungu wako ambaye nitaenda mbele za
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika assignment ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika assignment ya Mungu, Mungu wetu ataachilia nguvu katika maisha yako. Na zile nguvu ambazo anaachilia katika maisha yako, this is what will make you to conquer. This is what will make you to be elevated to another level. Maandiko yanasema ya kwamba God give us power to trample over serpents and scorpions. The power that you've received is not the power to fear. It's not the power just to shrink. It is the power to conquer the enemy. Bwana Yesu asifiwe. Na niposa Koreshi, Mungu akamwambia kwamba I am your God. I will go before you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani limekuwa sugu katika maisha yako? Kila wakati unapoinuka asubuhi unashangaa, tena umekuja. Unashangaa unapoingia katika biashara zako. Unashangaa tena, nitaenda tena mahali pale ambapo nili pesa zangu zilipotea. I want to let you know that from today there is a God. There is a God in heaven. Who will go before you? Just go as you go out from this place. Enda ukijua kwamba huyu Mungu amekutangulia mara pale ambapo umekuwa ukifanya biashara zako na unaona kwamba things are not working. Just go, because God has said, I am your God who will go before you. Hallelujah. Mara pale utakapoingia mara ambapo ulidharauliwa, wakakuona ya kwamba wewe hukusoma, wakakuona ya kwamba hauna mali, wakakuona ya kwamba hauna sura nzuri, nataka nikwambie ya kwamba the house come that you conquer your enemy by the word of God. Hallelujah. Hilo neno lazima utembee nalo. The word of God is what would give you victory. Elevate you to another level. The word of God is what will open doors that have been shut by the enemy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka kufanya nini kama watoto wa Mungu? Tunahitaji kuwa katika assignment ya Mungu ili kwamba Mungu aweze kwenda mbele zetu. Ni jambo gani? Like now, we have a program in this church. Hallelujah. Do you understand that we have a program? We have a program that inatuongoza sisi kama kanisa. Je, uliza mwenzako, uliweza kutimiza program ambayo Mungu ameweka katika kanisa hili? Uliza mwenzako, because God said, we come here when on Tuesday to do what? Calling upon his name. Hallelujah. When we come, we don't come to joke. We come to show the enemy where he belongs. And when you don't come, it means that you want the enemy to come in. Aweza kutawala. No, we cannot allow it. Because our God has said, he is a God who goes ahead of us. Hallelujah. Lazima tuweze kuenda kulingana na mambo yetu. Lazima tuweze kusimama katika maeneo yetu. Neno la Mungu linasema ya kwamba, the book of Lamentation, ya kwamba sisi ni kina mama ambao wanaugua. Haleluya. Hawaugui tu, wanaugua mpaka waone kwamba jambo limefanyika. Na hawatanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Hawatanyamaza. Nataka nikwambie kwamba usinyamaze katika hali yako. Kile ambacho unahitaji ni kwamba come to the house of God. When you come to the house of God, our God is going to make you a winner. Bwana Yesu asifiwe. Kila
ambacho wanahitaji is just something small. Hallelujah. Kila anahitaji ni jambo ndogo tu. When our God will go before us, the evil spirit, they must obey us. Hallelujah. Eh? Lazima maroho za giza ziweze kututii. Hallelujah. Na haziwezi kukutii wewe kwa sababu pia wewe si mtiifu. Haziwezi kukutii kwa sababu ya maneno yako mazuri. Hallelujah. Haziwezi kukutii kwa sababu you look smart. Haziwezi kukutii kwa sababu wewe ndiwe msemaji. Haziwezi kukutii kwa sababu wewe uko na pesa. Haziwezi kukutii kwa sababu uko na gari nzuri unaendesha. No. Zitakutii tu wakati ambapo umemtambua Bwana Mungu wako. Umeweza kutambua sehemu yako. Umeweza kujua yeye ni nani. Hallelujah. Because this is what will give you a license to drive them. Na kama hautakuwa hivyo, nataka nikuambia kwamba when you will go there, utakuwa kama wana wa Skeva. And they will tell you, Paul, we know. Jesus, we know. Then, who are you? Bwana Yesu asifiwe. Isifike mahala kama hapo mpendo. Wewe ambaye unakuja mapema kanisani. Wewe ambaye unaongozwa na mtumishi wa Mungu ambaye anasikia sauti yake. Wewe ambaye kila wakati unapoitwa unakuja. Lakini kuna jambo ambalo unahitaji kufanya. Ya kwamba Yesu ataweza kuingia wa kweli katika moyo wako. Huyu ndiye atakayesababisha kile ambacho tumesema kwamba yeye atasababisha maadui wainame. Atasababisha sauti za giza zinyamazishwe kwa sababu ya utiifu wako katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kila kuta ambazo zilipomoka, Mungu wetu amesema ya kwamba anaenda kufanya nini? Kurebuild. Na kuta ambazo zilipomoka ni zipi? Ulikuwa ni Mkristo wa kweli? Ulikuwa unatembea katika hali ambapo when God spoke ulisikiza? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alinena ukasikia kwamba yes, God has spoken. But ikafika mahala ambapo ukasema hey, maybe because of the voice that I had, maybe pride came in. Hallelujah. Na ukasema kwamba mimi I'm the only one ambaye Mungu anatumia. Hallelujah. Yani ulimwengu kote ama kanisani mzima, kanisani kule ambapo unahudumu, hakuna mwingine tena ambaye Mungu anamtumia ila tu mimi. Not that. Because anytime jambo kama hilo linapoingia katika maisha yako, then the precious thing ambacho Mungu aliweka ndani yako kitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kile ambacho unataka kufanya ni kwamba uweze kuwa mtiifu. Uweze kumngoja Mungu. Sema, Mungu unasema nini juu ya maisha yangu? Tunaona maisha ya nani? Maisha ya Ayubu. Kila wakati Ayubu alikuwa attentive. Na kila wakati Ayubu alikuwa guilty. Hallelujah. Je, kuna wakati wewe mwenyewe umeahidi shuku kwamba mwenyewe leo things are not well? Bwana Yesu asifiwe. Is there any day umefikiria kwamba mambo hayafanyiki? Na wakati ilipofanyika hivyo, what did you do? That what you did, that is what will make the obedience of the demons iweze kufanya nini?
watii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, wakati wowote ambapo Mungu anaenda mbele zako, demons must support you. Hallelujah. Giza yoyote, mchawi yoyote, hallelujah, mshirikina yoyote, Illuminati yoyote ambaye ameweza kujaribu kuinuka mbele zako, huyu Mungu ambaye amesema ni Mungu wako, ambaye ataenda mbele zako, huyu Mungu ataenda kushindania na wote wataanguka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunataka kusema nini? Asubuhi ya leo tunataka kusema kwamba kuna Mungu ambaye anasababisha maisha yetu kuboreka. Wakati ambapo tuliona kwamba mambo hayaendi sawa, lakini wakati kama huu, wakati ambapo mambo yamekuwa, yani kuna mambo mengi sana ambayo yametake our attention, whereby unaposikia hata neno la Mungu likipita, I am busy. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati nini imefanyika? Shetani amekuja kutupambaza, amekuja kutuharibu tuweze tusiweze kusikiza, amekuja kutupambaza tusiweze kuelewa kile ambacho Mungu anasema. Haleluya. Na kwa sababu hiyo amekupa, na kazi yako si mbaya. Haleluya. Amekupa biashara zako, na biashara zako si mbaya. Na niulize, at what time do you go to your business? Are you punctual in your business? Are you punctual at your place of work? Then ask yourself, if yes, then how punctual are you in the house of God? Because that obedience is what will make the evil spirits to serve you, to obey you. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo zitafanya hiyo sauti ya giza iweze kukutii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo maandiko yanasema ya kwamba ukae katika mkono wa kuume wa Baba mpaka nifanye maadui zako wote chini ya miguu yako. Neno la Mungu pale ni kwamba ufanye nini? Ukae. When you sit at the right hand of the Father, nothing is going to overcome you. Nothing is going to stand before you. Because this God is going to fight for you. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Mungu anaenda mbele zako, anakurejesha back to your assignment. Hallelujah. When God goes before you, He makes you to come back to your assignment. The assignment that He gave you the first day you received Him. Mungu anapoenda mbele zako, lazima akurejeshe. Lazima arejeshe kile ambacho ulipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anarejesha kile kilichopotea, kuna kitu ambacho anafanya katika maisha yako. Niposa tumeona katika neno lake anasema kwamba wakati ule nilipoteza, njia zilifanya za kupinda pinda. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati njia hizo zilipinda pinda, that is when God anointed King Cyrus to come so that He may make those crooked ways to be made straight. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wakati napomaliza, nataka tusome mstari wa tatu. Biblia inasema ya kwamba nitakupa hazina za gizani. Haleluya. Nitafanya nini? Nitakupa hazina za gizani.
kwa madhabahu haya. Ya kwamba is going to give us even the house that we never built. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo fulani ambayo watu walimwengu watakimbia kuyafanya ili kwamba waonekane kwamba nao I am rich. But that is not what God wants. What God wants as you obey Him, whatever that they have acquired, God is going to give you. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo fulani ambayo yamefichika. Neno la Mungu linasema ya kwamba niite nami nitakuitikia. Na nitakuonyesha mambo makubwa. Mambo makubwa. Kuna mambo haujayaona kwa macho yako. Unasema umebarikiwa. Not yet. God has not blessed you. God is about to bless you more than you think. Bwana Yesu asifiwe. Ujaona kile ambacho Mungu anataka kufanya. Na niposa nasema kwamba nitakuonyesha mambo makubwa. God is going to open your eyes. As he's going to go ahead of you, He is going to open your eyes. And there are things that are hidden. He is going to reveal them to you. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mambo yataonekana kwamba Hallelujah. Lakini kile ambacho anafanya, kile ambacho anafanya, unajua Mungu, mtu unapopiga magoti yako namna hii, to somebody who is hapa ako sawa, unapopiga magoti katika hiyo vumbi, anaona kwamba you are foolish. Now mimi niko smart. Nipige magoti hapa. Hapa mahali pachafu. Unajua anapoingia naona kwamba nataka Asha anipatie nini? Angalau kitambaa nipige magoti, nitaandike chini ndio nipige magoti. No. Kile ambacho unafanya wakati ambapo unapiga hayo magoti, there is what God is communicating. Bwana Yesu asifiwe. With your smartness, just be humble. Just be at a lower level. That is when God will elevate you to another level and He will open your eyes to see those things that you have not seen. Ndio maana nasema kwamba kuna mambo nitakuonyesha, atakupa mambo ambayo mali ambayo yapo ya gizani. Hallelujah. Gizani sio kwamba tutaingia hapa giza alafu kisha tukipokea kile ambacho kinatakikana. No. There are things ambazo zimekuwa acquired na watu waovu. And since you are a righteous person, they have been working for you. And because you have been faithful to God, coming here, calling upon His name, that is when God is going to make those riches ambazo ziko katika giza na Mungu anaenda kukuletea. Is there anybody here ambaye anatamani kwamba anataka kuendesha gari nzuri? Kuna mtu hapa anasema kwamba I want to live a very beautiful house. Kuna mtu anataka kusema ya kwamba hapa, unajua tukiwa mambo ile tulikuwa tunafanya vitu za upumbavu wakati fulani. Sijionekana upumbavu kwa wengine. Hallelujah. And today we are going to do them. Hallelujah. Leo tunaenda kufanya nini? Kufanya haya mambo ya kubwa. Utaendesha gari yako leo. Hallelujah. Utaingia kwa nyumba yako ghorofa nzuri. Hallelujah. Tumishi wa Mungu ambaye ni ndugu yetu mkubwa akasema ya kwamba mimi nitaishi nyumba ya ghorofa. Na itaonekana kwamba this man is mad. But he believed what he said. He believed what he saw. Because before you see, before you speak, you see it. See you? Kabla uone,
imefungiwa mahali fulani. Kuna nyumba yako mtu amelalia mahali fulani. Kuna kazi yako mtu amelalia mahali fulani. This is what God is saying. As he is going ahead of you, he is going to give you riches that are in darkness. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili anasema ya kwamba he will give you hidden riches. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Atakupa hazina za gizani. Kisha ya pili atakupa mali zilizofichwa mahala pa siri. Hallelujah. Atakupa mali ambayo yafanya nini? Yamefichika. Je, kuna jambo ambalo unahitaji? Is there anything that has been troubling you? Is there a cry that you've been crying before God? Nasema Mungu, itakuwa namna gani? Watoto wangu wamekuzwa karo. Watoto wangu wako nje. Hawana sare za shule. Hallelujah. Itakuwa namna gani? Nyumba yangu inavunja. Itakuwa namna gani? Nimekosa. Kiapo changu kimeisha. Wakati wa dada alikuwa anakuambia there is a time he used to walk with a shoe that is 45 degrees. Are you the same person ambapo umetembelea kiapo kimoja mpaka kimefanya nini? Kimepeana form fulani. Unashangaa how will it be? Watu wamepona na kasuti kamocha. Unashangaa to a point wherever ukiingia hata kijijini wanakujua tu kwa hiyo suti. Hata wakati kujua kwamba huyo ni mtu fulani. Wanapokuona kutoka mbali wanasema okay, we know you. I know he has come. Wakati wote unapoingia kwa mlango yao, before even you speak, they have interpreted what you want. I know such a person. I have good news to you. Hallelujah. Niko na habari njema katika maisha yako mpendwa. Wakati ambapo umedharauliwa, wakati ambapo watu wamekupa jina, wakati ambapo watu wamekusahau, wanasema ya kwamba wewe hauwezi nena jambo lolote katika maisha yetu. Sisi ni watu wakuu. Nataka nikwambie kwamba kuna Mungu. Mungu huyu amesema ya kwamba atakupa mali yaliyofichwa ambayo yako katika siri. Ni maana ambapo Mungu anataka kuinua wewe.
usiye mahala hapo, usikome mahala hapo, haijalishi majina gani umekupa. Neno la Mungu linasema alituma Koreshi ili kwamba abadilishe vitu ambazo zilizokuwa zimeenda kinyume, ambazo zilikuwa zimeenda zimepinda. Huyo ndiye Mungu tunayemwita, Mungu ambaye alimwahidi Ibrahimu na akamwambia ya kwamba Mungu anakusudi na maisha yako, anakusudi na maisha yako. Anasema ya kwamba ni Mungu ambaye anaenda mbele zako, ni Mungu ambaye anakujua, Mungu ambaye mwimbaji, lakini hauimbi kanisani.
Nafika wakati ambapo unataka kuimba unarukaruka tu kule nje. Whereby ile utuma Mungu alikupea, you are misusing it. God is saying, is here to restore that assignment for His glory. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mhubiri. When you speak the word of God, watu wanakuolewa. But uko nje umechoka. God is saying, He is restoring that assignment. Bwana Yesu asifiwe. Every assignment that God gave you, because He has said He will go before you. Yes. Hallelujah. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu mpendwa. Huyo ndiye Mungu tunayemwita wapendwa. Wengine wetu hatukujua. A person like me, I didn't know how to stand before people. I was shy, my friend. I was shy. Hata kusimama tunakusema hata jina. Anytime they come to a point of introduction, I will disappear. But see what God can do. Yeah. Hallelujah. That is the point I'm telling you about. It can change your situation. It can change your story. But this God atakupea ujasiri. And that is why it says in His word, He has not given us the spirit of fear, but the spirit of boldness, of power, and sound mind. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu ambayo inafanya kwamba unatoroka inatoka. Na asubuhi ya leo, chochote ambacho kilifanya kwamba ukatoroka kutoka assignment ya Mungu, God is restoring you. In Jesus' name. Hallelujah.